Ilikuwa nikienda kule, nikichukua gari kuja nyumbani, nikienda university ya Nairobi, nikichukua gari kuja nyumbani. Ukiona kijana mwenzako kutoka Tanzania county, unasema huyu ni wa nyumbani. Na kulikuwa na gari ambayo tulikuwa tunapanda wakati huo, ilikuwa hiyo gari. Na sasa siasa vile imebadilika, kutoka Kitale kwe hadi Kitale kwetu, tunasema hii ndio Kenya mpya ambayo kila mtu anaishi hapa Trans Nzoia atajivunia kuwa mkazi wa Trans Nzoia, na atasema Kitale ni kwetu. That is the kind of politics ambayo tukiweza kupeana mwongozo kwa kaunti hii na kaunti zingine pia, Wakenya waishi vile tunaishi hapa Trans Nzoia, Kenya itakuwa taifa salama kwa sisi wote kama Wakenya. Na ndio sababu tumesema tukiongea ile devolution, ugatuzi, we are not seeking to create 47 countries. We are seeking to develop 47 counties. Nchi ni moja. Tuko pamoja. Haimaanishi vile tumeleta mambo ya devolution, sisi tunajitenga na kaunti zingine, ama vile wengine wamesema kwani Kenya. Hapana, Kenya ni moja na ina kaunti za 47. Tunataka kutumia devolution tuweze kuleta usawa katika maendeleo kwa taifa letu, katika maendeleo ya kaunti zote, sababu kuna kaunti zile ziliachwa nyuma kimaendeleo sababu ya siasa mbaya. Sasa tunaenda kwa utawala ambao unarudisha uwezo kwa mikono yako wewe kama mwananchi wa Kenya. Ukiwa mkazi wa hii kaunti, you are going to have a say kwa yule atakayekuwa governor wa kaunti hii, yule atakayekuwa deputy governor ni wewe utachagua, yule atakuwa senator ama mbunge ama county rep kwa ile county assembly ya Trans Nzoia county ni wewe utachagua. Ni uwezo wa ajabu. Na sisi siku ya leo tulisema tukikaa tukiongea juu ya amani na uchaguzi ujao, lazima pia tuongee vile tutakaa kwa hiyo serikali mpya ya Trans Nzoia county. Siku ya leo tumesema labda siku moja haitoshi. Ndiyo sababu tuliandaa tuwe na siku mbili, take your time, na tuweze kuzungumza, tuone shida ilikuwa wapi na tunaweza tukatatua vipi, lakini zaidi tuone ni vipi tunaweza tumia mfano wa Trans Nzoia ili kaunti zingine ambazo zina shida na wakumba za ukabila, za vita na chuki pia waweze kuiga mfano wetu. Tuko tayari kufanya hivyo? Hiyo ndio maana ya huu mkutano wa leo. Lakini pia niko na hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo nitawasomea hivi karibuni. Lakini leo nitaka niwaeleze tukiongea juu ya uchaguzi. Uchaguzi kwanza lazima mjue utakuwa nini. Kufika sasa mahakama kuu yameamua ya kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 4 mwezi wa 3 2013. Mahakama ya Rufaa, Court of Appeal, wameamua pia vile mahakama kuu yaliamua ya kwamba uchaguzi ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2013. Na nikiwa hapa kama waziri anayehusika na mambo ya uchaguzi, nilitaka niwaeleze Wakenya wanaokusikia leo, muda umekwisha, mtu asijaribu kuleta confusion yoyote. Hiyo ndio tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2013. Kama hatutakuwa na yeyote atakayeibuka mshindi, yani apate 50+1%, basi ninyi wa Kenya mtaomba tena kurudi kwa debe baada ya siku 30. Hiyo ndio katiba iliyoko sasa. If there is no clear winner with a 50+1%, then on 3rd of April,
after candidate, baada ya siku 30, tutarudi kwa day 10. Kuchagua kati ya nambari moja na nambari mbili. Hiyo ndio inaitwa runoff. Mumenielewa? Na vile mnajua tunatoa kaunti. Ni kati ya kaunti chache katika taifa la Kenya ambayo imetoa mgombezi wa kiti cha urais na asipokuwa na mimi naamini ya kwamba umekuwa mkafuata michezo ile ilikuwa kule London ya Olympics, ndio? Michezo ya Olympics, watu wakiingia kule uwanjani wanakimbia watu wengi. Wanakimbia watu 9 ama 12 ama zaidi ya. Lakini wanaotuzwa ni wangapi? Kuna yule anapata medali ya kwanza ya dhahabu. Kuna yule anapata medali ya pili ya fedha, sio shaba. Silver ni fedha. Sio? Na kuna yule anapata medali ya tatu ni ya shaba, yani ya bronze. Nilitaka niwaambie tutaomba watu wa Tanzania kaunti. Ya kwamba kwa kaunti za 47, ninyi ni kati ya zile kaunti chache mtakuwa na kijana wenu kwa kinyang'anyiro cha Olimpiki cha urais kwa Jamhuri ya Kenya. Na nilitaka